Tamzino Mohammed kutoka Pate Island. Mimi ni Mohammed Ahmed Faraj, niko rehab ya sosi hapa. Kwa majina naitwa Bibu Ashraf kutoka Pate Viswani. Jina langu mimi ni Harun Abdallah Ali. Harun Abdallah Ali. Na nime sitasema nilitumia uraibu, bali uraibu ulinitumia mimi. Na umenitumia kwa miaka 26. Nimetumia madawa kwa kipindi kirefu sana. Na kutumia kwangu nilikuwa ni mtu na uwezo kuvuta dawa vile ninavyojiweza. Pesa ninayo, usafiri wote nasafiri. Naweza kufanya lolote, navuta kwa starehe na kula vizuri kidi. Mara ikifika nimekauka. Pesa zimekata. Hakuna kaunti, hakuna mpesa, sina simu, sina chochote. Kidi niache wife. Nimetumia dawa kwanza 2005. Sikuona jambo lolote amboli faida yangu ambayo nimepata kizidi na unapingu mbele. Kifo mbele, jela mbele, hizo zitu zitatu zina doteti mimi. Nilikuwa na good time, nilikuwa na good time, na sikuwa na mashida yote, lakini sitasema kwamba ati nilifundishwa na fulani ama ni fulani walisababisha mimi nitumie, no, sipokuwa nilitaka kuigiza mtindo ambao naelewa mpaka nikuingia kwenye majanga kama haya. Uraibu kama huu ambao tunatutumia, hakuna uraibu mjanja kwa maisha ya mwanadamu kama hewe. Nasikitika, mimi ni fundi bwana, tarikiwa kutoka kwenye nyuma mtoto wangu zaidi kabidi mimi ni rais bibi, sina mtoto, sina yani kitu yocha kutegemea, na sina wazazi. Wazazi, my sister, wote wamedead. Sasa mwenyewe nikaamua afadhali niombe msaada. Nilitoa mbali kwa siku 18 mwenyewe feel kama mwanadamu, nimerudi form. Bado naumwa lakini kidogo pia nasikia nafuu, si kama ile siku ya kwanza, siku ya pili. Ugonjwa niko nao kwa sababu sijapata siku nyingi. Ugonjwa kuingia ni haraka, kutoka ni shida, hata homa kitwa. Leo niko siku ya 5 lakini vile ambao niko na hii mwili ambao najisikia nafuu. Kuona wageni wa kutoka mbali sana, kutoka ni sehemu ambapo sisi tunaiona kwa TV na tujaifika, wao kuja kutembelea sisi, kwetu ni furaha kwamba tutaweza kusaidika kwa kututembelea kwao na kwa kutusaidia na mambo mengi kiukweli, kwa sababu kama vile nilivyokuelezea ni wageni wazuri na tumeshirikiana nao vizuri na tumefurahi. Kama alivyosema mgeni wetu, mume wake alikuwa mteja akaacha akaendelea na maisha yake na mpaka ikafika ahadi yake mwe. Na mimi na matumaini kama vile alivyonielezea nitaacha. Thank you.
nashukuru sana kwa hapa nilipofikia mpaka niko na miezi 11 sahihi niko clean. Natarajia na mpaka nichukue tena muda niweze kumiliki maisha yangu na familia yangu, kwa sababu nilikuwa nimeweka starehe mbele umuhimu wa maisha yangu na familia. Matumaini yangu ile roho yangu ambayo nimeweka hapa isirudie na nipate shughuli nifanye vizuri niwaleze na wazangu. Na uwezo, kuna uwezo wa kukomboa. We are never give up. Sasa Mungu bado ananipenda. Kwa nini Mungu bado ananipenda? Still mimi bado nakata tamaa. Kwa hivyo niko na tamaa kwamba uwezekano upo wa mimi kuweza kuwa na msururu wa maisha yangu clean bila matatizo yoyote.